nditukulyalera sekiti ya Kisi School nigentunda iyo mwako yo yechikosori chi secondary ekarango ke regionals yeyigurwa bene asomo yego yo ikiranwa no munyakerwo wechikosori orogongo rwa Nyanza Mr. George Olo muri Kitom Odhiambo umorijono no mu county director wechisemi naba watani bande abange nigo abagosoria na boigo abatyotelia basaba ko ba abatore ruboigo bechimbwa chingia oikomo ile bechikosori echo. There's a lot more that we are doing. We are collaborating, we are socializing, and we are making a better Kenya for all of us. Two, as we've been told, we have had a series of meetings and engagements to ensure that everything runs smoothly. We have also engaged with the security team, that is the police, and we have made the necessary arrangements, but we want to ask that we all take care of ourselves. As they say, security starts with you. Mzia eligibility ya wanafunzi. Hizi michezo ni michezo za wanafunzi. Wale coaches na team manager wako hapa, naomba mnisikize. Tunataka wanafunzi ndio wacheze katika michezo zetu. Na kama committee tulikaa jana tukasema mara hii hatutakubali mtu ambaye si mwanafunzi acheze. Na hata tukigundua tutasimamisha michezo na tuweke watu kwa basi warudi makwao. Kwa hivyo kama kuna mwanafunzi amekaa hapa na anajua sio mwanafunzi, naomba tafadhali uhame uende. Uache watoto wacheze. I hope I'm very clear, we've taken very stern measures to make sure that our games are played exclusively by students. Alafu nitamalizia kwa kuzungumza na mashabiki. Nyinyi mashabiki, nyinyi hizi sio michezo zenu. Hizi michezo ni za wanafunzi. Kwa hivyo tukiwakaribisha hapa, mshangilie kwa umbali. Msiingie kwa kiwanja. Msitukane marifaris wetu. Eh? Mkae huko huko, yani outside the field. Eh? Alafu ndio tutakuwa na michezo mizuri. Kenya mzima inatuangalia. Things. One, the participants who are the students, we expect you to be disciplined throughout the championship. So we're just in another school away from your school. So we expect you to be disciplined. Officials, we want to say we want to see high level of officiation so that the best teams will win. We want to welcome you to Kisi School and the extension Kandotunga, who we are co-hosting the event for the regionals. And I want to ask our brothers who are coming from without Kisi, welcome to Kisi, the land of Matoke and Miwa. We want to assure you that your security is assured, and we want to wish that even as we engage in these events, may the best team win.